Tona mangofata amekuja mashaura siependa. You'll see one who doesn't love coming for Catholic. Ameubiriwa tangu saina na nusu paka. Preach to the only. Tena kule kutoboa dhambi yake ndio hii. Speaking openly saying. Nazo nami paka muubiri akaina yeye masamawili. The preacher has to stay for long. Did you do this? Shida hizi huwa dhambi. These problems, normally maybe you did this. You know? Then you'll say yes. Amekuja. He has come. Anaitikia mana. He's responding because. Vile tu bila kusema dhambi yako uwezi kuombewa. If you don't speak your sin, you can't be kept. Lakini hapa ndani hana kupenda. But in him he doesn't. Ndio hao mnashinda nao kwa mashauri. These are the people who stay for counsel. Watu wasiopenda. People who don't love. Wanakuja mana mgongo unauma. They come because of their backache. Lakini wamechukizwa na huyo. But they've been offended. Lakini apendaye hata asumbue. But one loving doesn't bother. Mimi nimekuja. I've come. Na kwa mafundisho. And by the teaching. Nimehukumika kweli ni mdhambi hapa na hapa. I'm condemned, I'm a sinner in this area and this other area. Mungu anisamehe, uniombee msamaha. God to forgive me and fundisha la kufanya. Pray for me or teach me what to do next. Huyo ameenda ameokoka. Then he'll go and be saved. Lakini yule asiyependa. But one who doesn't love. Tena maliza na yeye sali moja. You'll stay with him more than 1 hour. Kazi kama hiyo mimi siifanyi. Such a task I don't take them. Hallelujah. Hallelujah.